Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya umeahidi kuangazia swala la bei ya mbolea na nafaka nchini humo, wakiahidi kuhakikisha kwamba zinashushwa kama njia mojawapo ya kukabiliana na gharama ya juu ya maisha. Kinara wa Azimio OKA Raila Odinga alipeleka kampeni za Azimio kaunti ya Trans Nzoia kwenye ziara yake ya siku tano magharibi mwa taifa, alikoahidi kujenga viwanda kila kaunti chini ya mpango wa One County One Product. Mgombea urais huyo aidha amedokeza kwamba azma yake ya kuhakikisha sekta zilizogatuliwa zinawezeshwa kote nchini, huku akiwasuta wapinzani wake wa Kenya Kwanza kwa masuala ya ardhi na kutoa tahadhari kuwa kwa Wakenya kujiepusha na viongozi wanaolenga kutapeli ardhi za kijamii kwa manufaa yao ya kibinafsi. Kila mahali farming is always for subsidized. Manake wakulima ndio wanaleta chakula kwa taifa. Kwa hiyo sisi tunasema tukichukua hatamu kuanzia mwezi wa nane, mwezi wa tisa kuelekea huko juu, bei ya mbolea itakuwa shilingi 2000 peke yake. Ngunia. Kama kilini tunaweza kupunguza. Yale mimi nataka kufanya hadi mambo ya kuchukua ati squatters unakwenda kuwapatia eka 5 pale. Hiyo sio suluhu. Hiyo sio suluhu. Angalieni vile walifanya kule Ulaya. Vile walifanya kule South Korea. Kitu tunafanya tunachukua shamba kama ni eka 10,000. Alafu tunasema wewe yako itakuwa eka 10 hapa, wewe itakuwa eka 5, wewe eka 20 kulingana na mahitaji yako. Kwa kweli mzee, Your Excellency, hakuna kura Raila ameanguka. Tangu 2007, anapita kila mwaka, anafanyia defrau. Anapita kila mwaka, wanafanyia defrau. Mimi nashukuru rais wetu Uhuru Kenyatta na mheshimiwa Raila Odinga kusalimiana. Kwa kweli watu hawajui uzuri ya Uhuru. Uhuru is a very sincere man. Na mtajua wakati ametoka kwa kiketi. Tuko na problem ya landlessness na squatter. Squatters wako wengi sana. Trans Nzoia licha ya sisi kujulikana kuwa ukulima, watu wengi pia hawana mashamba, wengine wanakaa kwa barabara, hasa wale ambao waliathirika sana na mambo ya misukosuko ya machafuko ya kikabila, na kuna wengine ambao walikuwa nakaa kwa mashamba ya wazungu after mambo ya land tenure system kuja mpya, wakawachwa nje, hawakupewa mashamba.